Naitwa Florence Ngina Kioko. Hapa ni nyumbani kwetu. Na tulipata maafa ya msichana wangu on Sunday. Kitu saa 9. Watoto wake walitoka kanisa wakaenda kwa nyumba yake. Maana alikuwa ameolewa na wakawa wametengana na mume wake kwa muda wa wiki kama 3. Watoto walipoenda nyumbani walipata mama yao ameloa damu kwa kitanda. Wakamuita kuitika. Wakaja nyumbani kwangu hapa sasa. Wakaniambia vile wamepata, nikachukua gari mbio nikampeleka hospitali. Lakini nilipofika mahali pale nilienda nikapata amendungwa visu kwa shingo. Nikamuinua nikapata amekuwa baridi. Nikashika hata hapa chini kwa shingo kwa throat nikapata imekatwa kabisa. Sasa msichana wangu akafa namna hiyo. Alikuwa miaka 26 na anaitwa Celestine Nduku. Alikuwa amejaliwa watoto wawili, msichana wa miaka 6 na kijana wa miaka 4. Na mwenye alisababisha mauti yake polisi wanaendelea na kushughulikia. Lakini kijana ule amemuoa alikuwa amempiga mara kadhaa na msichana akaenda polisi na akapata hata B32 na hiyo shughuli ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo kwa saa hii siwezi kusema ni mume wake ama ni mwingine, lakini kitambulisho cha mume wake kiliokotwa hapo nje. Kwa majina naitwa Susan Wangari Kamweti, mkaji wa Isiolo County, kambi ya juu. Mimi namjua Celestine kwa muda mrefu. Hata vile nilikuwa namjua, nilimjua kabla nijue mama yake vizuri. Huyo mtoto ndiye alikuwa rafiki yangu katika hii familia, kwa sababu mimi ni rafiki wa karibu wa hii familia. Ilianza na huyo msichana wakati alikuja hapa hivi, akaletwa na mama yake Isiolo. Tulikuwa tunaishi na yeye, mama yake alikuwa anafanya kazi Nairobi, msichana ndiye alikuwa anakaa hapa nyumbani. Hapo ndipo aliolewa na wakaendelea kukaa na huyo mzee wake, na tukakuja both families ya kijana na nini kama masemeji, tukaongeaga wakati ya kwanza na wakaendelea kuishi vizuri mpaka walipofanikiwa na mtoto. Na hapo ndio kulianza panda shuka, kutoka waishi pamoja, wameishi on and off. Na kuna wakati ya kwanza walikuwa wanazozana tu. Wakati ya kwanza msichana alienda akatengenezwa nywele, kijana akakuja akampiga na akamngiza kwa mchanga na hiyo nywele yote, na wazazi wako karibu, mimi ndio nilikuwa karibu, nikaenda nikachukua huyo msichana nikarudisha nyumbani. Trip ya pili tena amempiga kwa mama yake mzazi, walizozana tena, msichana akakimbilia kwa mzazi yake ambaye anaishi tu karibu, ni jirani pia. Akaenda kwa mama pia akapigwa na akafanywa the same things mbele ya mzazi wake, wote wawili, baba na mama. Sasa hii ya mwisho ndio ilikuwa mbaya, kwa sababu ni kitu ya huzuni sana, na kama mzazi singependelea kitu kama hiyo, ni kitu inahuzunisha na kitu ya kuudhi. Vile nilifika kwa hiyo nyumba, mimi ndio niliingia pale nikuwa wa kwanza, kwa sababu mzazi yake aliniita wakati watoto walienda, wakamwamsha amuki, akasema mama amelala na tumemuita amuki after ametoka kanisa, juu alikuwa ametayarisha watoto wake na wakaenda church. Watoto kurudi sasa, masaili ya kurudi, ndio walikuta mama wakimwamsha amuki, ndio wakakuja kwa nyanya yao, wakaambia nyanya yao tumeamsha mama na amuki na ako na damu, hata tujui mahali tutalala, kitanda iko na damu, tujui tutalala wapi leo. Ndio mama akakuja akaniita, tukaenda pale, mama akaogopa kaniambia ingie huko wa kwanza uone ni nini. Nikamwacha hapo nje, mimi kuingia nikafungua nyumba, kanielezea nyumba ni namba gani. Nikaenda nikafungua nyumba, nikakuta tu msichana kwa kitanda, hata sikuwa naamini kama hayuko hai. Nikamgusa, nikamuinua, nikaona amedungwa hapa, sikuona mahali ingine. Kumbe baadaye ndio wakati nilipata nguvu, ndio nilienda kuangalia, nikakuta amekatwa shingo kabisa, amechinjwa kama mbuzi kabisa kabisa, unaona mpaka vitu za ndani hivi kumuinua hivi. Sababu mimi nilikuwa nafikiria bado ako hai, tunaweza mchukua tumpeleke hospitali. Hapo ndio nilimshika mkono, wakati nilipata nguvu nikasikia kwa baridi, nikaita mama, mama akaingia hata akakonfirm. Sasa hapo ndio tuliitana majirani, lakini tuliitana about hiyo proti, tulipiga nduru about 45 minutes, hakuna mtu hata alikuwa na respond. Tulikuwa ni sisi wawili tuko hiyo plot. Ndio watu sijui walitoka wapi, hapo ingine mimi siwezi jua kuelezea, lakini huyo mtoto amekufa kifo mbaya sana.
kwa sababu hata postmortem yake nimesikia alikuwa amedungwa kisu kadhaa, hata sio hapo tuliona peke yake shingo ni kama imeachana. Kisu alikuwa amedungwa mpaka ya roho ikatokea, ikadunga ikatoka mpaka kwa roho. Huyo mtoto amefanywa madhara kubwa mpaka kurepiwa, alikuwa amerepiwa. Kwa hivyo mimi naomba justice kwa huyo mtoto. Nikempenda serikali tushughulikie, tupate justice kwa sababu hata mwenye kutenda hiyo kitendo tujui yako wapi. Hata kama walikuwa wamezozana na bwana yake, inaweza kuwa labda ametumana ama ikuwe ni hatujui, lakini tunaomba tupatiwe justice ya huyo mtoto wetu kwa sababu ni kama mtoto wangu, si kama hata mtoto wa mtu wa nje. Tulipotoka kanisani tukapigiwa simu tukiwa kwa barabara, tukaelezwa, tukaulizwa na mwenzetu mmoja kama tunaweza fika kwa Kioko kwa maana wamepatwa na shida. Sasa hatukuelewa ni shida ina gani, kwa sababu hatukuwa tumewacha ukiwa na shida. Lakini tukajikasa tukakuja tukafika, na ndio tuliweza kuja tukakuta hili jambo limetokea. Kwa kusema ukweli, hakika hili jambo litakuvunja moyo kabisa tukiona yale maneno watoto wetu wanafanya siku hizi. Mimi kile ningeshauri watoto wetu siku hizi ni kwa kwamba changamoto katika maisha siko, changamoto katika ndoa siko, lakini kile kinatusaidia na kutuongoza ni kuvumiliana, kwa sababu hakuna jamii haina changamoto zake. Unajua unaweza kuwa uko katika jamii, unaona wale wengine wako nje vile wanaenda, vile wanakaa vizuri. Hata sisi tumekomaa, wanafaa hata kukujia watulize, kama tumewahi kutana na changamoto katika maisha tutawaeleza. Hiyo ni kitu ya kawaida tangu enzi za kina babu zetu. Si saa hii changamoto za maisha zimeanza, lakini watoto wetu inaonekana kwao inakuwa ni ngumu, hawana subira, hawana kuvumilia. Tena hata kikiumana kabisa hiyo hakuna namna, hakuna haja wanatoana uhai. Wanafaa wajue msamaha hiko, kesho hiko, na hiko si lazima kwa sababu mumekosana leo mtaishi mkiwa hivyo. Mnaweza peana hata kitu inaitwa kama hofu. Mtu aenda njia yake mwingine yake, na kwa muda mrundiane tena. Unajua kama sisi wamama ndio watu wa kuomba sana. Msichana ambaye ni mama anaweza aenda aendelee kuomba Mungu amrejeshe nyumba yake, na Mungu anatenda na inarudiana tena. Kwa hivyo si kwa sababu mmepata kashida kidogo mnawaachana asubuhi. Ikifika saa saba mmetoana roho. Hiyo ni mbaya kabisa. Na sasa mimi kama mama yake ninalilia haki, hii jambo vile imeweza kutendeka. Haki itendeke, ifuatiliwe. Kama ni huyo kijana, sheria ichukue mkondo wake, na kama pia ni mwingine, sheria ichukue mkondo wake. Ni kwa maana mimi ni Mkristo na siwezi kuwekelea jambo lolote.